kwa sababu tunasema no reforms, no election, ati wao wananuia kwamba kina Uhuru na Ruto watakao ofisani kwa ofisi. Hiyo inamaanisha there will be no leadership in this country. We cannot have no election, alafu wapitisha wana kuamini Kenya will be the same again. This is how peaceful, quiet, people-driven revolutions begin. Kwa hivyo mimi ujue kwamba ile nguvu kunayo kikaa hapa kwa lami leo ni nguvu ya ajabu. Hii ni Kenya ambayo tunataka tuokoe. Wangapi wako tayari hata kule kwa daraja kuokoa? So tutatoa taarifa, sisi hatutachoka. Hawawezi kuona kama Raila na Kalonzo na Wetangula wameenda wazimu. We have been leaders in this nation. We are leaders in our own right. And we are telling them, and I want to repeat this for international media, if Kenya does not get the democracy question right, then I fear for the rest of the African continent. Why do you agree Kenya is not like another country? Kenya is your Rwanda. Kenya si Uganda, Kenya si Tanzania, Kenya si Burundi. Na Kenya ni Kenya, we are determined chini ya katiba. Yale ambayo tayari tuko nayo mikononi, chini ya katiba ya mwaka 2010. Katiba tulionayo, inakupatia wewe uhuru wa kuwa mahali ulipo sasa hivi, bila mtu kukugusa, kwa sababu it is your constitutional right to demand, to assemble, to demand legitimate change. Na ndio sasa tuko hapa leo tukiwa na amani tupu. Wao wenyewe hata mahakama ilisema hakuna mtu anaweza kuzuia kongamano ama watu wakikusanyika kwa amani. Kwa hivyo wao wakijaribu kutupa maji, wajue they will have brought the police to riot. Bila tu watu wa media peke yake wasimame, lakini wengine tuketi, kwa sababu bado ndugu Raila ataongea na nini. Wengine tuketi media peke yao, kwa sababu tuko hapa kwa sababu ya media. And we want to tell them to believe they shall never play with the media, freedom of the media. This is a guaranteed position under the constitution. Kwa hivyo wangapi wako tayari kuendelea mpaka Jubilee watoke mamlakani? Isaac Hassan, huyu bwana Isaac Hassan na wenzake, mimi nina habari, wacha niwapichulie. Tayari wameanza kupanga vile BVR kit tena. Komishina anaitwa Letangule amerudi wiki hii kutoka Korea. Kale alikuwa amebeba hii equipment kwenye kufanya programming. Ukisikia ndugu Ruto akisema tayari wamefix election, ni kwa sababu wanajua they have already stolen. Nataka niwaambie ndugu zangu, tukiwa hapa tuna habari kwamba kuna sehemu aswa Jubilee stronghold, sasa watoto wadogo wanapatiwa ID na wanapatiwa kura. Na sisi tunasema hivi, hata kama wakipatia waliokufa bado wataenda nyumbani. Hata wakipatia tukikaa vile tulivyo, na ndio sisi tunaahidi mbele ya wananchi wa Kenya na ulimwengu mzima kwamba sisi kodi tutakaa kitu kimoja mpaka Kenya ipate ukombozi wa kweli. Tuko pamoja. Naomba nikamilishe kwa kusema yafuatayo. Yes. We are putting up this matter. Sasa hivi tunasikia wametupa tear gas Kisumu, wametupa kwingine. Na nataka mjue kwamba sasa tutaendelea kila Jumatatu. Uko tayari? Uko tayari? Unajua nitawachekesha kidogo. Jumatatu mimi na Raila na Wetaa tulipigwa tear gas pale. Lakini kwa sababu vijana wangu walinizuia sikupigwa picha. Wakasema Kalonzo alikuwa amejifunika kwa
atakuwa mstari wa mbele kunoa IBC with all the vestiges of prejudice and that culture of stealing elections. I want to tell our friends internationally, we are not a chaotic group. We are a group that believes in the future of this nation, of this great nation. We are a group that believes that if Kenya does not get the equation right, then the rest of Africa will get democracy wrong. And we are saying that we cannot continue with a culture of stolen elections. And stealing of elections does not happen on the election day. It is a process. And this process has already begun with the registration of voters, with the slanted approach to tunajua kwamba ma county commissioner wote wamepewa amri na Jubilee waendelee na kupatia watu na mtu anaitwa Kimogo ambaye tulisema registered person amefikia umri wa kwenda nyumbani na bado yeye anakaa hapa aendelee wizi wa kura. Kwa hivyo watu tuwe tayari, tusichoke, na mnajua Mungu ako pamoja nasi. Biblia inasema, na hata Qur'an inasema, nasema, I'm sure. Biblia inasema, if God is for us, who can be against us? We surely hasten with his pride and arrogance, withstand what God has already put in the minds of Kenyans. We are therefore saying, vile wanaona hawa, Kenya iko hapa. Tunakataa wizi wa kura ambao unazaa matunda ya ukabila mtupu. Mimi tangu nizaliwe na niwe katika mamlaka ya kuongoza watu wetu, sijaona hali ya ukabila ambayo imefikia kiwango ambacho tumefikia sasa hivi. Ati watu karibu waanze kuongea hata lugha moja kwa maofisi. Inawezekana kweli? Inawezekana kweli? Wangapi wanakubali Kenya ni yetu sisi zote? Okokoa! Okokoa! A people united can never be defeated. A people united can never be defeated.